felt it such an honor to stand here and share God's word. And I'm sure you came here because you had an expectation. And you are in the right place. As we are all aware, the last few Sundays we have been going through the learning of the different Christian disciplines. And today I want to bring one more. And I've entitled my sharing Meditation Encountering God Through Scriptures. I am here to remind us that no one has ever encountered God and remained the same. Niko hapa niwakumbushe kwamba hakuna ashapatana na Mungu na akabaki jinsi alivyokuwa. It doesn't matter where you met him, but you meet him, your life can never be the same. Haijarishi unapompata, lakini utakapopatana naye, maisha yako yanabadilika. And because you came here, na kwa sababu ulikuja leo, and we are reading God's word, na tuwasoma neno la Bwana, your life can never be the same. Maisha yako haipaswi. I pray that somebody can pick that. I just said that your life can never be the same. Na natarajia mtu atwae lile na akubali kwamba maisha yako haitakuwa sawa tena. Because God knows you by name. Kwa sababu Mungu akufahamu. Therefore, for the next few minutes, na hivyo kwa dakika chache zijazo, as we go through today's discipline, tunapoendelea na funzo la nidhamu ya leo, I pray that the Lord will minister to you. Naomba kwamba Bwana atakuhudumia. John 6, verse 63. Yohana 6, mstari wa 63. Shall we read together? Ebu tusome pamoja. It is the Spirit who gives life. The fresh prophets nothing. The words that I speak to you are spirit and they are life. Today we are talking about the word of God. I pray that your dying dream will receive life from the word of God. Your business will receive life. Because God's word is life. Kwa sababu neno la Bwana ni uhai. Bwana asifiwe. Amen. We are going to get our sharing this morning specifically from two main scriptures. Leo tutapata somo letu kutoka kwa maandiko mawili. Psalms chapter 1 verse 1 to 3 in amplified version and you will help me read. Saburi moja mstari wa kwanza hadi tatu katika tafsiri amplified. And I want you to read with the whole of yourself. Na ningetaka usome na wewe mwenyewe ama hali yako nzima. Tell yourself I'll be present in the reading. Mwambie jirani nitakuweko. Today we are talking about meditation. Leo tunazungumzia kuhusu kutafakari. You can never meditate in a hurry. Hauwezi tafakari ukiwa na kasi. You have to slow down. Lazima utulie. And ask yourself what you are reading. Na ujiulize ni unachokisoma. So let's get it right and read together. Ebu tuipate na and we will not read in a hurry. Na hatusomi kwa haraka pia. Because I want you to internalize what you are reading. Kwa sababu nataka uweze kuweka ndani tunayoyasoma. Let's go together. Tusome. Blessed, fortunate, prosperous, and favored by God is a man who does not walk in the counsel of the wicked, following their advice and example, nor stand in the path of sinners, nor sit down to rest in the seat of scoffers, ridiculous. Hold it there. I am sure I am talking to people who would want to be described as the blessed. Would you want people to be saying that the blessed lady, the blessed young man, am I talking about you? Would you want them to say the fortunate brother, the prosperous one, the favored one? That is you. Yeah. Wewe ni, huyo ni wewe. The Bible starts by making you have an appetite. Biblia inaanza pale kwa kuweza udondokwe. So that, because I know all of us came because we would want to be that man. Kwa sababu nafahamu, kila moja wetu alikuja akitamani kuwa huyu aliyeheri.
Every time you read the word of God, kila wakati unapobasisoma neno la Bwana, and he talks about everyone, na inazungumzia kuhusu kila mtu, may you ever desire to be that one. Ebu tamani kuwa. Did you hear what I said? Yeah, umepata nini? They talk about everyone. Inapozungumzia, say I am that one. Useme mimi the blessed one. The prosperous one, the successful one, the fortunate one. You purpose, I am that one. Kusudi kwamba wewe ni huyo mmoja. Now that I have confirmed that all of us would want to be described that way. Na kwa sababu nimedhibitisha kwamba kila mmoja angetaka kuwa huyo mwenye heri. I want to give you the link to that which we have just read. Ningetaka kukupa kiunganisho kwa mtu aliyeheri. And we'll get it in verse 2. Na utaipata katika mstari wa pili. If you can project it for us. Tukaiona kwa runinga. Let's go together. Tuende pamoja. But his delight is in the law of the Lord, and on his law, his precepts and teachings, he habitually meditates day and night. I want you to mark the words. Ningetaka upige mstari yale maneno. It is a habit. Aha. Hii ni desturi, tabia, mambo ya itikadi unayofanya. A good habit will automatically find you where you are supposed to be. Tabia nzuri kwa kila wakati itakupata mahali unapostahili kuwa. When you get used, unapoizoea, you will sense it when you have missed it. Utaitambua wakati umeikosa. For example, kwa mfano, it is a habit of majority of you, ni tabia kwa kati ya watu kati yenu, to go wherever you go with your phone. Kuenenda popote uendako na simu. When you forget your phone, it's like the whole world has collapsed. Unaposahau simu ni kama ulimwengu kushaporomoka. Can you imagine? I've just said that. Hebu fikiria nimesema haya. Because you'll not settle until you find out how you and your phone will be reconnected. Kwa sababu hautapata utulivu hadi muunganishwe pamoja na simu yako. The Lord would want us to be connected with his word that way. Bwana angetaka tuunganishwe na neno lake kwa tabia kwa njia kama that ile. Wherever you are meditating upon his kwamba law, upon his word. Pote ulipo unatafakari neno lake na kuhusu sheria yake. And when you go a day without having read it, na ukiwa umeenenda siku kabla ufanye yale, you are not comfortable. Hauna utulivu. I pray that somebody will start feeling uncomfortable when they have not read the words of God every day. Na kwamba mtu hatapata utulivu asipolisoma neno siku moja. And the Sunday school teachers did a great job. Na walimu wa shule ya Jumapili wakafanya kazi. They would teach us and then would show us how to sing. Wangetufunza na watuonyesha jinsi ya kuimba. Read your Bible, pray every day. Na wanasema soma Bible na Biblia na uombe kila siku. If you want to grow. Kama ungetamani kukua. Maybe they are not here. Pengine hawamo. Those people who want to grow but they don't want to eat. Watu ambao wangetaka kukua na hawataki kula. Did you know that nobody can grow for you? Unajua kwamba hamna mtu anaweza koma ama kuwa kwa ajili yako. Nobody will ever grow for you. Hakuna atakaye kuwa. Verse 3. Psalms chapter 1 verse 3. Mstari wa 3. Let's go together. Hebu tuende pamoja. And he will be like a tree. Naye atakuwa kama mti. Firmly planted and fed. Hold it. Tuishikilie pale. Planted and fed. Aliye pandwa na kulishwa. It is possible to be planted. If you are not fed, you'll be dry. Yawezekana upandwe lakini usipolishwa wafa. The word neno brings life. Ndilo huleta uhai ama uzima. Which yield its fruit in its season. Ambao huleta mazao ama matunda kwa majira yake. Its leaf does not wither. Matawi yake hayanyauki. And whatever he does. Na kwa lolote atendalo. He prospers. Yeye hufanikiwa. And comes to maturity. Na anatimilia kukomaa kwake. Unfortunately, majority of us want the last part, the part B of that verse. Na la huzuni ni kwamba wengi wetu tunataka sehemu ya mwisho. Or should I say we all want verse 3? Na niseme zote tunataka mstari wa 3. We want verse 1 and 3. Tunataka mstari wa kwanza na wa 3. To link the two we need verse 2. Ili tuzome yote miwili tunahitaji mstari wa 2.
that we must delight in the law of the Lord. Kwamba ni lazima tujifurahishe katika sheria ya Bwana. And on his law, na katika ile sheria, his precepts, yale matakwa and yake, teachings, na mafunzo, we will habitually meditate on the same day and night. Kwamba ni desturi ama tabia ya kutafakari neno mchana na usiku. Joshua chapter 1 and verse 8. Joshua mstari wa kwanza na nane. Let's read. This is a commission. This is the commissioning of Joshua when Moses, the servant of the Lord, passed on. Aha, hii ndio maagizo ya Musa, ya Joshua kutoka kwa Mungu wakati Musa alipoaga. Amongst the tips of leadership that Joshua was given by God. Aha, kutoka kwa vidokezo za uongozi ambavyo Joshua alipewa na Mungu. It is verse 8. Ni mstari wake wa 8. Let's read together. Hebu tusome pamoja. This book of the law shall not depart from your mouth. But you shall read and meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything in accordance with all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will be successful. I want you to note the part B of that verse. Ningetaka utambue kifungu cha ba ama cha pili cha kile kifungu. It is not God who will make you prosperous. Kumbuka sio Mungu atakaye kufanikisha. You are the one who will make your way prosperous. Ni wewe utafanya njia zako zifanikishwe. You will make your way prosperous. Ni wewe utafanikisha njia zako. And then you will be successful. Na basi utafanikiwa. And how will you do this? Na utafanya hayo kwa njia you will read it. Utasoma. Understand it. Utafahamu. And then apply it. Na uende kutendeza kazi. So very quickly. Basi kwa haraka. I want to talk about three steps that are absolutely necessary for us to encounter God through meditation. Basi ningetazungumzia sehemu tatu ambazo ni za muhimu ili kupatana na Mungu unapotafakari neno. And remember, it is first things first. Na ukumbuke ni mambo ya kwanza kwanza. Step number one. Hatua ya kwanza. Read the scriptures. Soma maandiko. That is what is giving you the subject matter of meditation. Hii ndio inakupa chanzo cha utakacho kitafakari. I told the express service. Nikaambia ibada ya express. When you decide not to read the word of God, unapoamua kutosoma neno la Mungu, you are a classmate. Wewe uko darasa moja. With that old grandmother or grandfather. Na yule nyanya ama babu mkongwe. Who has never seen a classroom. Ambaye hajawahi ingia darasani. He doesn't know how to read. Hajui jinsi ya kusoma. You know how to read. Wewe unajua jinsi ya kusoma. But you have not read. Lakini haujasoma. You are a classmate. Basi nyinyi I want you to look at the neighbor on the right and the one on the left. Tazame jirani kushoto kulia. Tell them you cannot afford to be that one. Na umwambie haipasi. You cannot afford to be a classmate with that illiterate person when you know how to read. Kuwa darasa moja na mtu ambaye hakwenda shule. Tell the other neighbor, I refuse to be a classmate with that one. Mwambie jirani nakataa kuwa darasa moja. I want to make sure you ensnare yourself with your own words. Ninataka ujifunge na maneno yako mwenyewe. And because we are talking about the disciplines. Na kwa sababu tunazungumzia kuhusu nidhamu. Which I said, when you practice them, they have been proven, your life must change. Ambazo nimesema, ukizitendeza kazi, lazima kuwe na mabadiliko. After you have read. Baada ya kusoma. Read the verse or verses slowly and several times. Usoma mistari ile kwa upole ama pasipo na haraka na ili uwepate kuelewa. Meditate. Hebu anza kutafakari. Thinking seriously about what you are reading. Ukitafakari kwa makini kuhusu unayoyasoma. Look for the key phrases and words. Hebu tafuta maneno ambayo inajitokeza pale. Focus on what you are reading and what it may mean to you. Lenga kwa unayoyasoma na yamaanisha nini kwako. Think of other ways of how to say the same thing. Hebu fikiria kuhusu njia zingine za kuweza kuyasema yale yale maneno. And finally write down any insights, thoughts, lessons and revelations. Na mwisho andika mambo unayoyapata kutoka pale ama masomo
masomo ama mafunzo. I hope na, by now you understand why I said you cannot meditate in a hurry. Aha, na kwa sasa na tumai umeelewa kwa nini. Meditation slows you down. Aha, kutafakari kuna kufanya usiwe na haraka. This one is not, you cannot, not meditating on the goal. Aha, hauwezi tafakari ukiwa unalenga. It is to sit down and think, read, and then think, what is God speaking to me through the word I am reading. Ya kupasa kuweza kutulia na kuweza kuanza kujiuliza ni nini ambacho Bwana anasema kwangu kupitia haya. Romans chapter 15 verse 4. Warumi 15 mstari wa 4. Because maybe you are asking yourself, after I have sat down and I am interrogating the word, why now right? Aha, na basi pengine unajiuliza kwa sababu nimetafakari na kujihoji kwa nini niandike. The Bible says, Biblia yasema, for whatever was written in earlier times was written for our instruction. Aha, Biblia yasema kwa sababu yaliyoandikwa pale awali yaliandikwa kwa maagizo yetu. So that through endurance and the encouragement of the scriptures, ili kwa uvumilivu na kutiwa moyo na maandiko, we might have hope and overflow with the confidence in in his promises. Aha, ili tuwe na ujasiri na subira katika utiririvu ama kuwa na kutiririka kwa ujasiri kwa ahadi zake. I want to read it in the message, the same version but in the message version. Nisome kifungu kile kwa tafsiri ya message. Let's read together. Remember, today we are meditating, we are not in a hurry. Aha, so you read and listen to what you are saying, okay? Unatafakari na usome ukifikiria unayosoma. Even if it was written long ago. You can be sure it's written for us. God wants the combination of his steady, constant calling and warm personal counsel in scripture to come to characterize us, keeping us alert for whatever he will do next. Hold the verse there. When you are meditating on the word of God, you allow the word to work on your character. Unaruhusu neno liweze kutenda kazi kwa mtu ambaye wewe ndiye. Tabia zako. You are asking, what God, what are you telling me through this verse? Unajiuliza ama unauliza Mungu ni nini unachosema kwangu kupitia kifungu hiki. And because you are, the word of God is spirit. Na kwa sababu neno la Bwana ni roho ama uzima. The Lord will show you what you need to stop. Bwana atakuwezesha kuona unachopaswa kufanya. He will tell you what you need to start doing. Atakuonyesha ambalo unahitaji kuanza kufanya. And he will tell you how to move forward. Na atakwambia jinsi ya kuweza kuendelea mbele ama kusonga mbele. And then after you have heard, as you write down, na unaposikia na kuweza kuandika ama unapoandika, you give yourself another opportunity of hearing it twice. Aha, unajipa fursa ya pili ya kulisikia ile neno mara ya pili. Or should I say when you are hearing it the third time? Ama niseme unalisikia kwa mara ya tatu. Number one, you heard it when you read it. Aha, ya kwanza ulisikia uliposoma. Then you heard it even more in detail as you meditated. Aha, ukalisikia mara ya pili unapolitafakari. And you hear it the third time as you write what you have just heard. Aha, na unaliusikia mara ya tatu unapoandika ulilolisikia. That is step one. Hiyo niyo hatua ya kwanza. Read the word. Soma neno. Meditate on the same. Tafakari lile neno. Step two. Hatua ya pili. Talk to yourself about the word. Ebu nena ama jinene kuhusu lile neno. In other words, you take that word and relate it to your life and your circumstances. Aha, ulitwaa lile neno na uliweze kulihusisha na maisha yako na sahali ulio. If it like the one we talked about, success and prosperity. Ambao ni kama ufanisi na kufanikiwa. You will be able to ask yourself. Utaanza kujiuliza mwenyewe. But God, I want to be successful. Aha, Mungu nataka kufanikiwa. What the word is saying about you and what you are saying about yourself should align. Aha, ambayo neno inasema kukuhusu na inayosema na hali yako zapaswa kuambatana. Talk to yourself about the word you have just read. Ebu jinene neno ambalo umesoma. Relate the leading to yourself. Aha, lihusisha lile neno kwa maisha. Your situations and your circumstances. Hali na mazingara ulio. Identify how you can apply the scripture, and if it's a promise, claim it. Ebu tambua vile unavyoweza husisha yale maandiko, na kama ni ahadi, anza kuitisha.
Are we together? Allow the word to shape you. Ruhusu neno liweze kukufanya. Allow the word to shape your beliefs. Haliumbe hali ya imani yako. To shape your values. Haliumbe hali ya hali zako unazoziona katika maisha. Your character. Tabia yako. If the word is telling you to stop like we read in Psalms chapter 1. Kama neno linakuambia ukome. Kama that you will not enjoy the company of those who are scoffing God. Kwamba utafurahia watu wanao mdhihaki Mungu. You will stop it. Utakoma. Mind your company. Ujali watu unaofuata. Because maybe that is what is puncturing your progress. Ni kwa sababu hiyo ndio inatoboa kufanikia ama kusonga mbele kwako. So step number 2, relate the word to yourself, your situation and your circumstance. Kwa hivyo hatua ya pili ni kwamba uhusishe neno kuhusiana na hali ulio na mazingira ulio nayo. 2 Timothy 3:16 in the message version. Timotheo wa pili 3:16. Every part of scripture. Kila sehemu ya maandiko. Can we read together? Tusome pamoja. Every part of scripture is God breathed. And useful one way or another, showing us truth, exposing our rebellion, correcting our mistakes, training us to live God's way. So when you are encountering God, basi unapopatana na Mungu, through the scriptures, kufuatia maandiko, in one way or another you will find yourself there. Kwa njia moja ama jingine utajipata pale ndani. The word of God as you meditate on the same becomes your mirror. Neno la Bwana unalo politafakari linakuwa kio chako. And it allows you to correct where you are going wrong. Na linakusaidia kudhibitisha ama kuondoa ambacho si kizuri. It allows you to claim that which you are missing, yet the word is promising. Inakuruhusu kuweza kuitisha ambacho hauna hata ingawa neno linaahidi. We have just read that the word will shape. Tumesoma kwamba neno litatuumba. Allow as you meditate, allow the word to mark your boundaries in life. Unaporuhua tafakari neno, acha neno liweze kuweka mipaka yako kwa maisha. And as we allow the Lord to work even on our inside. Na tunapomruhusu Bwana atutendee kazi ndani. Then the outside will reflect what we read in Psalms chapter 1. Basi nje itadhihirisha tuliyoyasoma katika Zaburi mstari wa 1. That we shall not be dry. Kwamba sisi hatutakuwa tulionyauka. We will be green in season and out of season. Sisi tutakuwa kijani kibichi wakati wa majira na nje ya majira. Na niko hapa niweze kukudhibitisha. Being fruitful is an inside job. Kuwa na mazao ni kazi ya ndani. That is a mystery of the kingdom. Hiyo ndio hali ya siri ya ufalme wa Mungu. Because fruits are seen outside. Ni kwa sababu matunda huonekana kwa nje. And I've just said that it is an inside job. Lakini hapa nimesema kwamba matunda ni hali ya ndani. After the you allow the word of God through meditation to work with on your inside. Baada ya kuruhusu neno la Bwana lifanye kazi ndani yako, manifestation will be evident to all. Kudhihirika kutakuwa kwa onekana ama kwa wazi kwa kila mtu. In other words, the word inside is the reason and the power behind productivity. Na basi neno lililo ndani ndio hakika wa mazao yaliyotendeka. A believer without a good stock of the word inside is powerless and defenseless. Muumini asiye na hifadhi nzuri ya neno hana nguvu na hana lolote. Psalms 119 verse 11. Zaburi 18 mstari wa 11. Your word I have treasured. Neno lako nimeridhamini. And stored in my heart. Na nimeritwa ama nimeliweka moyoni mwangu. That I may not sin against you. Ili nisikufanye dhambi. You will treasure it and store it. Utalidhamini na uweze kuliweka. So as you meditate, you know the one to store and to treasure. Tafakari unajua la kuweka na la kudhamini. Tell your neighbor. Mwambie jirani. Make it a habit. Hebu ifanye tabia. To treasure the word of God inside you. Kuweza kudhamini neno la Bwana ndani yako. To store the word of God inside you. Kuliweka lilo neno la Mungu ndani yako. Arming yourself with the word of God. Ukijiutoa ama ukijiweka imara na neno la Bwana.
No wonder the Bible says that the word is a sword. Kwamba neno ni upanga. Like now when I scan through this, nikitazama katikati, I am not seeing anybody with a sword. Simuoni yeyote na upanga. Because you didn't expect us to fight in church today. Kwa sababu haukutarajia tupigane hapa kanisani. Hallelujah. Thank you, Jesus. We didn't come to fight here. Hatukuja kupigana hapa. We came to encounter God. Tulikuja kupatana na Mungu. But since we have a full-time enemy, lakini kwa sababu tunaye adui wa nyakati zote, and we are in a spiritual warfare, na tuko katika vita vya kiroho, you store it in your heart. Unaliweka moyoni mwako. Because you read it. Kwa sababu ulilisoma. You meditated. Ulilitafakari. And you realize it is useful. Na ukatambua ni la muhimu. And you keep it. Na unaliweka. In your heart. Moyoni mwako. Because you may not walk with your notebook everywhere. Kwa sababu kuna uwezekano usitembee na kitabu ulichoandika kila uendako, lakini Psalms 119 verse 15. 18 mstari wa 119 verse 15. 119 mstari wa 15. This is what David said. Hivi ndivyo Daudi anavyosema. Let's read together. Tuseme pamoja. I will meditate on your precepts and thought freely guard your ways. The path of life established by your precepts. David said, I will meditate. Daudi anasema nitatafakari. You cannot meditate on what you don't know. Unajua hawezi tafakari usilolifahamu. And let me tell you one thing. Na nikwambie jambo. And I know I've got witnesses in the house. Na najua kwamba ninao mashahidi. When you read the word of God, unapolisoma neno la Mungu, and you meditate, na ulitafakari, sometimes it reminds you of a song that relates with what you are reading. Aha, inakukumbusha kuhusu wimbo unaoambatana na unacho. Do I have a witness in the house? Yeah, tunao mashahidi. So you are reading the Bible. Basi unasoma neno. And you wake up there with a song. Na unainuka pale. So it is okay. Na inakuwa ni sawa. You read it. Hebu soma. Meditate. Tafakari. Sing about it. Wimba kuhusu. Be saturated with the word. Uweze kukorogeka na lile neno. And the, you will love the manifestation. Na utapendezwa na udhihirisho. Step number 3. Hatua ya 3. Respond to God about what you have read. Ajibikia Mungu kwa ambayo umesoma. Talk to God about it. Hebu zungumza na Mungu kuhusu yale. Ask for his divine intervention. Muulize aweze kuingilia kati. Align and depend upon God to help you come up with an action plan. Na umtegemee Mungu akusaidie uje na jambo la kufanya. Invite the Holy Spirit to enable you. Na mwalike Roho Mtakatifu aweze kukuunga mkono. Jesus said in John chapter 15 verse 5. Yesu akasema Yohana 15 mstari wa 5. I am the vine. Akasema mimi ndiye zabibu. You are the branches. Ninyi ni matawi. He who abides in me. Anayedumu ndani yangu. And I in him. Na mimi ndani yake. Bears much fruit. Anazaa matunda mengi. For without me you can do nothing. Kwa bila mimi hauwezi fanya lolote. All those promises and instructions and rebukes. Haya maagizo yote na mauzia na kukemewa. Without the Holy Spirit you can do nothing. Bila Roho Mtakatifu hauwezi lolote. So respond to God. Basi ajibikia Mungu. Invite him to help you align yourself with the word. Mwalike ujiambatanishe na neno la Mungu. So very quickly as I try to wind up. Kwa haraka ninapojaribu kutamatisha. I want us to pick a few benefits of meditation. Ningetaka tujifunze faida za kadhaa kuhusu kutafakari. 2 Timothy 2:7. Timotheo wa pili mbili saba. This is what the Bible says. Hivi ndivyo Biblia inavyosema. Reflect on what I am saying. Hebu wazia ambayo ninasema. For the Lord will give you insight in all this. Kwa kuwa Bwana atakupa ufahamu wa ndani kwa yote haya. When you reflect and meditate on God's word. Wazia haya neno la Mungu. He gives more insight of his word, which enhances our intimacy with him. Anatupa undani wa neno lake inayotupa hali ya ushirika wa ndani. So, benefit number 1. Basi faida ya kwanza. As you read and meditate on the word of God. Unaposoma na kutafakari neno la Bwana. You get more insights. Unapata ufahamu wa ndani. Meditation means kutafakari yamaanisha to think seriously about something. Ni kutafakari ama kufikiria kwa makini kuhusu jambo. It means you engage your mind. Inamaanisha kwamba unahusisha akili na mawazo yako. And I was surprised to see one of the synonyms of meditation is rumination. Na nikapendezwa kuona jina lingine la kutafakari ni kuangazia.
And rumination is what a cow does. Sorry, ni lile la kuweza kula mara ya pili na inafanyika kwa ng'ombe. What a cow does when she chews her cud. Aha, wakani kumaanisha kwamba ng'ombe anapokula chakula kwanza, kuleta kile chakula mara ya pili anakitafuna tena. She rolls her cud over and over in his mouth. Chakula tena mdomoni na anakitafuna mara tena na tena. Meditation is something like that. Kutafakari basi ni jambo kama lile. Cows eat the grass. Aha, ng'ombe hula nyasi. Chew it up. Anaitafuna. And set it to their stomachs pretty quickly. Na anaiweka kwa tumbo kwa haraka. There it lies in the stomach, soaking up all those acids and chemicals. Inakaa pale, ama kile chakula kinakaa pale tumboni kikifyonza kia kemikali na vitu vinginevyo. Then after a while, the cum burps up it back with a new and a renewed flavor. Aha, pale baadaye kile chakula kinarudi mdomoni kikiwa na hali mpya anaweza kukitafuna. Chews on that grass and some other grass and does the whole process over and over again. Ikitafunwa ile nyasi na nyasi nyingine inazidi kutafunwa mara baada ya mara. They repeat several times. Inairudia mara kwa mara. And that way they get every ounce of nutrition out of the grass. Na kwa kufanya vile inapokea kemikali na vitu vyote vizuri kutoka kwa ile nyasi. And maybe now you are wondering, now me and I'm not a cow, how do I go about that? Labda unajiuliza kwa sababu mimi sio ng'ombe, nitafanya aje haya? Do you know how to worry? Have you ever been worried in your life? Ushawahi kuwa na hofu? Am I talking to real human beings who have ever worried sometimes? Yeah, kuna watu ambao nazungumzia wana wasiwasi. Let me tell you, that subject is addressed in the Bible, so it is okay to worry. Hiyo masomo yako kwenye Biblia na if you know how to worry, basi unapowazia, you know how to meditate. Basi pia unafahamu jinsi ya kutafakari. Because worry is meditation but on the negative. Kuwa na hofu ni kule kutafakari but katika hali ya kinyume. So if you change what you are thinking about and think about the law of God. Basi unapobadilisha unachokiwazia na utafakari sheria za Mungu, you will find yourself meditating on the word of God. Utajipata basi ukitafakari neno la Bwana. And these benefits we are talking about will become yours. Na faida hizi tunazungumzia zitakuwa zako. Joshua chapter 1 verse 8, we'll look at it again. Yeah, Joshua 1:18 tuitazame. Because the second benefit we get, kwa sababu faida ya pili nyingine tunayopata, is obedience enhancement. Inamaanisha kwamba inafanya uweze kutii zaidi. As you interrogate and interact with the word of God, unapolitafakari na kulitazama kwa undani neno, the Bible says, Biblia yasema, keep this book of the law always on your lips. Inasema kwamba weka kitabu hiki cha sheria mdomoni. Meditate, kitafakari, on it day and night, mchana na usiku. Why? So that you may be careful to do everything written in it. Ili uwe na makini kufanya kila kilichoandikwa ndani yake. So, benefit number 2. Basi faida ya you are able to clarify where your input of obedience is expected. Kwamba unaweza kudhibitisha hali ama mahali pa utiifu wako panapohitajika. And it starts by talking, keeping it in your mouth. Na inaanza kwa kuliweka mdomoni. It is because out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Ni kwa sababu, ni kutokana na utele wa moyo, kinywa cha neno. We talked about treasuring and storing. Tukazungumzia kuweza kudhamini na kuweka. So you pull out what you have stored and you start thinking about it. Basi, unatoa ulichoweka na kutafakari. And then you are able to identify where you need to obey that God may release the blessings he has promised. Na unaanza kutambua mahali unapopaswa kutii ili Mungu aachilie. Benefit number 3. Faida ya 3. Prosperity and success. Ufanisi na kufanikiwa. For then you will make your way prosperous and then you will be successful. Kwa sababu utafanya njia zako ziweze na ufanisi na uweze kupata fanaka. In short, that verse, kwa kifupi msali ule, there is the recommended sequence. Kuna njia ambayo
pangwa ya mambo vile itakavyotendeka. It is a chain. Aha, ni mtiririko. You meditate. Aha, unatafakari. You obey. Unatii. And then you trigger prosperity and success. Na unasababisha kuwe na ufanisi na mafanikio. Unfortunately, we want the rest too. Na kwa habari ya uhofu ni kwamba tunataka ile ya mwisho. You want prosperity and success. Tunataka ufanisi na ufanisi. But you don't want to read and meditate. Lakini hautaki kutafakari. And you don't want to obey. Na hautaki kutii. That shall not be you. Hiyo haitakuwa. You will read. Utasoma. You meditate. Utatafakari. You obey. Utatii. And then prosperity and success. Na ufanisi na fanaka zitakuwa sehemu yako. Will become your portion. Zitakuwa sehemu yako. You cannot have the last two, which we desperately need, without the first two. Hawezi pata zile mbili za mwisho bila kwanza kuzingatia hizi za kwanza mbili. You must read and meditate. Lazima usome na utafakari na then uti. Success and prosperity. Na ufanisi. Will show up at your door in Jesus' name. Utajipata mlangoni mwako katika jina la Yesu. One other benefit. Aha, faida nyingine moja. Is divine wisdom. Ni yule hekima ya kiungu. As we read and meditate on God's word. Tunaposoma na kutafakari neno la Mungu. We are equipped with divine wisdom. Tunaandaliwa ama tunapewa hekima ya kiungu. Psalms 119 verse 98. Zaburi 119 mstari wa 98. Your commands are always with me and make me wiser than my enemies. Amri zako zipamoja nami na zinafanya mwenye hekima zaidi ya maadui zangu. And out of the great store of your heart. Na kutokana na utele ama gara lako kula moyo, the Lord will give you wisdom. Bwana atakupa hekima. Somebody will ask you a question. Mtu atakuuliza swali. And you will realize this is a setup. Na utatambua hii ni mtego. Because you had read from the word of God. Ni kwa sababu ulikuwa umesoma neno and la Mungu. And you know sometimes you are loudest when you are quiet. Na unajua unaruhusu wakati umenyamaza. The Bible says in the book of Proverbs. Biblia inasema katika Mithali. That we look more intelligent sometimes when we are quiet. Kwamba tunakaa watu wenye hekima tunaponyamaza. That can only be a wisdom from the kingdom. Hiyo tu itaweza kuwa ni. In the world we believe in, we must be loud and clear. Katika ulimwengu tunaamini ni lazima tupige kelele. We must be heard. Ni lazima tusikike. Even if it means we sit down on the tarmac in the streets of Nairobi. Hata kama tutalala chali. We must be heard. Lazima tusikike. But when you have interacted with the word of God. Lakini ambapo umepatana na neno. Sometimes you will get the whisper from the Holy Spirit. Wakati mwingine utapata nongonezo. And he will tell you here. Na atakwambia. You are more powerful when you are silent. Aha, wewe una nguvu zaidi. The word of God makes you wiser than your enemies. Neno la Bwana linakufanya mwenye hekima. Is it a wonder that Paul told Timothy? Na hii ni jambo la Kustua, 2 Timothy 3:15. Katika Timotheo wa pili 3:15. And that from a child thou hast known the holy scriptures. Anamwambia kutoka ukiwa mtoto ulijua maandiko which are able to make thee wise unto salvation. Ambayo yanakufanya uwe na hekima kuhusu wokovu. Through faith which is in Christ Jesus. Kupitia imani ndani ya Yesu Kristo. You read the word. Unasoma neno. You meditate on the same. Unalitafakari. And you become a wise brother. Na unakuwa mtu mwenye hekima. You become a wise sister. Unakuwa dada mwenye hekima. I pray that shall be your portion. Naomba kwamba hiyo itakuwa sehemu yako. And finally the last benefit. There are many, but I'll only talk about those ones. Ni nyingi lakini nazungumzia hizi tu. And we are going to read Psalms chapter 1 verse 6. Tunasoma Zaburi 1:6. For the Lord watches over the path of the godly. Bwana utazama njia za mwenye haki. But the path of the wicked leads to destruction. Lakini njia ya muovu inaleta kuangamia. You can never be godly unless you are practicing the word of God. Hauwezi kuwa na uungu usipotendeza kazi neno la Mungu. When you allow the word to shape your character. Unaporuhusu neno likaumba. You become godly. Tabia yako unakuwa mtu wa kiungu. Then you are already basi pale a candidate unakuwa ni mtahiniwa mmoja for God to watch over your affairs. Ili Mungu ashughulikie hali za maisha yako. You become God's agenda. Unakuwa agenda yake Mungu.
to watch over you. Ili awe mlinzi mchunga wako. And the Holy Spirit will warn you. Na Roho Mtakatifu atakupa tahadhari. Because you honor God. Ni kwa sababu unamheshimu Mungu. You obey His word. Unatii neno lake. The word of God is part of you. Aha, neno la Mungu linakuwa sehemu yako. You are able to enjoy guidance and protection. Unaweza kufurahia ulinzi na guidance and protection. Ulinzi na usalama. The same verse in the Good News translation. Mstari ule ule katika tafsiri ya Good News. It says, wasema, the righteous are guided and protected by the Lord. Kwamba wenye haki wanaongozwa na kulindwa na Mungu. But the evil are on the way lakini to their doom. Waovu wako njiani kuelekea kuangamia. So what have I been saying? Basi nimekuwa nikisema nini? I have said, nimesema, we must read the word of God. Lazima tusome neno la Bwana. That is not enough, but it is a starting point. Haitoshi, did you know you can never get to your destination unless you get started? Yeah, unafahamu kwamba hawezi fika. So reading is very important. Usipo after reading, baada ya kusoma, relate and interact with the word. That's what we are talking about, meditation. Usisha na uingiane na neno na hiyo ndiyo kutafakari. Allow the word to speak to you. Ebu, ruhusu neno likunene. Finally, talk to God about what you have heard. About the many insights you have gotten. Kuhusu mambo ya ndani kutoka kwa lile neno uliopata. Take the time now to develop the habit of meditating on God's word. Chukua nafasi basi uweze kutafakari neno lake Mungu. You will reap the benefits for the rest of your life. Utapata ama utapata zile faida kwa maisha yako yote. Thought digestion. Aha. Mawazo ama kutafakari mawazo yale. God wants us to get every ounce of spiritual nutrition from His word. Bwana anataka tupate faida zote nzuri kutoka kwa neno lake. He wants us to chew it, digest it, and then chew it one more time. Anataka tuile, tuitafakari, tuitafune na tuirudie mara kwa mara. By deliberately going through the pages of the Bible and staying in the same, na kwa kusudi kuweza kupitia kurasa zote za Biblia na kubaki pale, you'll be able to find out, utaweza kutambua, through faith in Christ, kupitia kwa imani ndani ya Kristo, you'll be able to find the healing, utapata uponyaji, prosperity, ufanisi, security, ulinzi, protection, usalama. And when it is time for you, you are in danger, you want protection. Na wakati uko katika hatari unataka usalama. You know what promise to claim. Unajua ahadi ya kuweza kuitisha. When you are hungry, unapokuwa na njaa, you know which one to claim. Unajua ni ipi ya kuitisha. Because you read it, kwa sababu ulisoma, you meditated on the ulitafakari, same, and you hid it and treasured it in your na heart. Na uliweka na kuifanya dhamana ndani ya moyo wako. As you feed on the written word of God, unapoila neno lililoandikwa, the truth that will come alive, will come alive, ukweli utajitokeza, and you will be able to be godly. Na utaenda kuwa mtu wa kiungu ama. And the Lord is committing Himself to watch over your affairs. The Lord is offering to make your way prosperous. And everything you do will be successful. We want to be prosperous. We want to be successful. We want to be guided. You will find them when you find time. Utakapo pata to sit nafasi down with the word. Kuketi na neno. By the way, meditation, unajua, it will call for you to slow down. Aha. Itakusababisha upunguze mwendo. You slow down. Upunguze kasi yako. And allow the Lord to speak to you through the word. Na uruhusu Mungu wa kunenee. You encounter kutia God through the word. Utapatana na Mungu kupitia neno. And you allow God to shape your life. Na utaruhusu Bwana aumbe maisha yako. Colossians 3:16. It starts by saying, let the word of God, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom. Nifanye neno la Bwana lidumu kwenu kwa utele katika hekima yote. Fill your lives. Jaze maisha yenu. Allow. It is you to allow the word. Ni wewe utakaye ruhusu neno. To fill your heart with the word. Aha, iujaze moyo wako na neno.
Not just reading on the go. Siku zoma unapo safarini. You slow down and have time with the word. Utulie, usome na uwe na nafasi na neno la. Read. Soma. Meditate. Tafakari. Pray. Omba. Read. Soma. Relate. Husisha. And respond. Na uweze kuwajibika. That way. Na hivyo, you will find yourself on the pathway. Utajipata njiani, of prosperity. Njia ufanisi. Success. Njia ushindi. Wisdom. Njia divine guidance. Njia kuongozwa protection. Kiungu, njia ulinzi. And those words you remember where we read in Psalms chapter 1. Na unakumbuka maneno yetu tumesoma. We will be describing you as such. Tutakuwa kutambua kwa njia ile. The blessed of the Lord. Aliyebarikiwa. The fortunate one. Huyu aliye na the prosperous uwema. One. Na ufanisi, the success, na ushindi, everything that you need in this life, kwa kila you can find it in the word. Utalipata katika did you come neno with your word? Je, ulikuja na neno never lako mind even if it is in the phone. Usijali, I want you to look at your neighbor. Tell them, from today, kutoka leo, please make sure you are talking to somebody. Hebu utazama jirani umuambie. It is okay to speak in the house of God. Ni vyema kuongea katika nyumba ya Bwana. Tell them, muambie, from today, kutoka leo, I will read. Nitalisoma. I will read. Nita song. I will relate. Nita husisha. And I will respond. Na nita ajibikia. And then I will become. Na nitaenda kuwa. Even to the glory of God. Hadi kwa utukufu wa Mungu. And that way. Na hivyo. You will make your way prosperous. Utafanya njia zako ziwe za ufanisi. There is no shortcut. Hakuna. You have to go the whole process. Lazima uenda njia nzima. To the glory of God. Kwa utukufu shall wa we pray? Hebu tuombe. Father, in the name of Jesus, Baba, katika jina la Yesu, your word tells us neno lako la tuambia, that your divine power has given us everything. Kwamba nguvu zako za kiungu zimetupa kila kitu. And the everything is in your word. Na kwamba kila kitu kiko ndani ya neno lako. Make us friends with your word. Tufanye marafiki wa neno. Give us hunger for your word. Tupe njaa kwa neno. Fill us with your Holy Spirit. Tujaze na roho wako. That he can interpret the word for us. Ili akatutafsirie neno. As we relate with the word. Tunapojihusisha na neno. Give us the faith. Tupe imani. To respond to your word. Kuwajibikia neno and lako. Believe that you are changing us. Na kuamini kwamba unatubadilisha. You are making us prosperous. Unatufanya wenye ufanisi. You are making us successful. Unatupa ushindi. Because you keep your promises. Kwa sababu wewe ni mweka ahadi. We honor you this morning. Bwana tunakuheshimu. And maybe you are here this morning. Na inawezekana uko hapa leo. We are talking about reading the word. Tunazungumzia kuhusu kusoma. We are talking about relating with the word. Tunazungumzia kuhusu kuhusiana. We are talking about responding to the word. Tunazungumzia kuhusu kuitenda kazi. But you have never even started the journey. Inawezekana hujawahi anza safari. You have never given your life to Jesus. Hujawahi toa maisha yako kwa Yesu. And today you would want to give your life to Jesus. Na leo ungetaka kutoa maisha yako kwa Yesu. I am happy to inform you that Jesus is in the house this morning. Na habari njema ni kufahamisha Yesu yuko hapa. And he would want to save you. Na angetaka kukuokoa. And you can be able to do it. Na unaweza tenda hayo. You believe in your heart. Uamini kwa moyo wako. And then you confess with your mouth. Na ukiri kwa kinywa. Are you there? Je, uko pale? Wherever you are. Popote ulipo. At the tent. Uwe kwenye hema. At the balcony. Uwe katika at the overflow. Sehemu ya juu. Uwe katika down here. Sehemu za kufulikia. You have heard the word this morning. Umesikia and you would want to give your life to Jesus. Na ungetaka kutoa maisha. If you lift up your hand. Ukinyosha mkono wako. We will see the hand and we will be able to pray for you. Mkono huo na tutaenda. Are you there? Je, uko pale? Ushers and ministry team wherever you are. Ushers na if you see somebody huduma, lifting up their hand. Ukiona mtu akinyosha. We are looking for such. Are you there? And you would want us to pray for you. If you see a hand clap, you will know there is somebody somewhere. Thank you for those hands. Find your way to the front. We would want to pray for you. Accompany them to this to the altar. This is where we do the exchange. Those of us who lifted up, who clapped, please show the person who have lifted up their hands. Let them find their way to the altar. Are you there? And you would want to come. We will wait for you. Because today, destinies are changing. You are becoming a son of God. You are becoming a witness of Jesus Christ. Are you there? Lift up your hand. Just stand up and come. Come home. Come home. Join nyumbani. Jesus is waiting. Yes, you are God. Can we appreciate our brother? Tumfurahie ndugu even yetu. As he comes.
Hata anapokuja. Amen. Amen. Are you there? Yeah, uko pale. And you would want to join our brother. Na ungetaka kuungana na ndugu yetu. I want to give you this opportunity. Nataka nikupe nafasi hii. I would want to give you this opportunity. Are you there? Yeah, uko pale. Are you there? Anybody at the tent? Yeah, uko pale kwenye hema. I am deliberately tarrying there. Aha, kwa kumaku. Kwa umakini na goja tu pale. Because that is the starting point. Kwa sababu pale ndipo you would want to give your life to Jesus. Ungetaka kutoa maisha yako kwa Yesu. We would love to pray with you. Ungetaka kuomba and na walk with you. Na kutembea na. Are you there? Je, uko pale. Father, in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu. We know your word is alive. It is powerful. And we want to thank you for your word. Thank you for speaking to the heart of my brother. We thank you that you find us where we are. And today, dear Father, you have spoken to our brother. We want to declare that there is a turnaround in his life to the glory of your name. We want to bless you, God. Kukubariki Mungu. Because we know kwa sababu you are changing this life. Unaenda kubadilisha maisha. We bless your name, O God. Tunakubariki. We honor you, our Father. Tunakuheshimu. And we celebrate you. Na leo tukusherekea. Because you are the only one who can change a life. Kwa sababu wewe pekee unaweza badilisha maisha. You are the only one, Jesus Christ. Wewe pekee, who yes, can change a life. Unaweza badilisha and maisha. I want all of us to join together. Na ningetaka and celebrate this one. Tumsherekee huyu. Celebrate this one. Tumsherekee huyu mmoja. Who has made up his mind to say yes to Jesus. Kusema ndio kwa there is celebration in heaven. Kunazo sherehe. There has to be a celebration lazima here. Look at your neighbor. Tazame whether jira they are clapping their hands. Kama wanapiga makofi. Kama wanapiga biguni. Na wewe. Amen. Amen. May the Lord bless you. Bwana akubariki. May you purpose. Hebu kusudi. To give God an opportunity. Kumpa Bwana nafasi. By meditating on his word. Kwa kuweza kutafakari neno lake. May prosperity and success become your portion. Fanisi na ushindi. Because you will know to do wherever uwe you are. Wako. The Lord bless you. Bwana awabariki. Amen.